kwanza kwa mili yako, mimi ni adi wake. Sishanikuambia mimi ni adi wake. Sina kuambia niko na hiyo project mbili. Ya ndege na meli. Sina kuelezea. Haki. Na unaona saizi ukiwa serious, hiyo project ni yangu na wewe tunacheza kaa sisi. Tunaanza kuitwa mabilioni, yani hatuwezi fail. Sasa mimi nitaanza kujifunga leso, kufunga vitambaa kwa kichwa, nifuge kwanza kuku. Kwani ni ngumu? Sana. Aje? Nimezoea tu kukaa boutique, nigoje watu wa kuja wanunue nguo. Nguo tena, imagine. Tunaweza nini? Sasa nitafunga boutique yangu. Kuna projects zinakuangaza door. So lakini tuache kuongea. Nataka kwanza nini niongee nawe fiti. By the way, wewe sasa nishakuona you are my type. One. My type. Sijika nimekosea. Ama umeona aje? Umejuaje I'm your type? It's like nilikuwa nafikiria ndakuja kupata bibi kaa wewe. Sijika ni saizi nimekulia patupu ama ni aje? Wewe unaona aje? Okay, mimi kwanza nataka watoto 7. 7. Na watakula hiyo meli ama? Sasa si ni wewe make effort. 7. Sikweli guy. Si tumepigia nini MC wa kwetu kura na hizo 7. Imagine 7. 7 eh, kwani wewe watoto 7. Watoto ni baraka. Na pia nataka nifunge. Usitake ni feed hapa. 7. Ufanye? Ndakukufa nani? Hizo ni stress sasa hizi unaanza kuniongezea. 7. Na kwanga na nini? Na plan watoto wawili. Ah, wawili ni wadogo sana, sana, sana. Unapenda msefani? Sana. Kana ni? Kwa wewe. It's like ushanipenda. Thanks. Thanks. Naona tu. Nasikia, nikasheta nikifulani kana kuambia. Ebu nijifanya ush. Usijifanya. Kubali. Kubali tu. Unajua shetani anakujanga. Ambio selemende niko nayo, wewe sikuba, isikubali. Lakini by the way, acha kucheka haki. By the way, acha nikueleze, kuna jamaa fulani huwa ananipa ops sana. Unaona jamaa anaitwa DJ Shiti. Mnajua na unamjua? Kwani unafunga macho? It's like nakupiga ma 6-5 hivi. Kama nakosea. Yeah. Kama nisifunge. DJ Shiti umefanya. Imagine saizi ungekuwa na DJ Shiti hapa hivi usikie. Unajua nakupea last chance. Hii ni last chance nakupea. Na kupata msee kama mimi hivi. Itakuwa ngumu. Itakuwa ngumu na nini nakwambia. Na by the way usifikirie niko na hii simu. Niko na inaitwa iPhone. Niko na iPhone. Ni venye sezi imepasuka. Nikasema lazima nikuje nikumi, nikumit. So usifikirie ati mimi ni mse wa go down. Niko na nakwambia mimi niko na future. Lakini it's like nimekubo. Ojani bobo the uko very funny. Sijaboeka by the way. But kwa umefurahia leo? Eh. Na imagine tunaanza. Eh. Tunaanza na wewe. Na tukisonga. Tukiendelea na wewe. Wewe bufikiria hizo vitu mbili. Nimekuambia kwa shetani katoke kwa akili. Hakuna sikia kwa shetani kana kuambia. Mtu anakuambia ni anakupotezea time. Cut. Wachana na hizo. Na kuambia ni life yetu saa hizi. We fikiria, fikiria. Lakini hapo kwa watoto 7. Kwanza hebu enda ukate vitu mbili. Roya kutaka kunikata na watoto 7. Usikie hiyo kitu venyadi itasound kwa akili yako. Yeah. Ni kitu itasound kwa akili yako, ufurahi yaki. For sure, for real. Sawa, acha niende nikafikirie. Kusema, cheki, utakuja kusema kwa akili yako. In your future ukipata husband kaa huyo hadi tuseme saizi umenikataa eh omba saja upate na msee kama mimi tena juu saizi hadi kupatana na hii rangi bado hii rangi
Maze, kupatana na hii rangi si mchezo. Sawa basi. Sawa? Nitafikiria. So naweza pata namba? Namba? Tutaonana. Shetani aende namba? Tutaonana. Mara ya pili? Oh, niki sio vipi. Tunachekesha. Unasikia shetani venye nakwambia mara ya tatu? Si eka namba. Sha mix ndio. Kama unataka nikuandikie kwangu. Ati uniandike? Yeah. Kama I mean niandike namba kwako. Leta. Thanks. Hivyo ndo Yesu anakujanga. Imezima. Imezima. Ishazima. Mm. Unaona shetani hii ndo nakwambia shetani. Uko na bairo hapo? Huu ndo nakwambia shetani sasa. Huu ndo shetani saa hivi. Imagine, huu ndo shetani. Unaona sana nazima. Na ilikuwa ona. Blood imeachilia, labda. Najua unanichongoa, lakini kwambia serious, niko na iPhone. Sawa, sawa. Tutaongea, tutapatana. Si kwenye unironga, na kwetu unironga. Naweza kuandika kwako, please. Eh? FB, ama Twitter unajita? FB ndo uangalie Barbara Cookie. Sindo hivyo. Text hapo. Aya, MC Kalu. Sawa basi. Aya, love you. Love you too. Aya, tunaonana next time.